Mheshimiwa Rais, hao watu wa Bungoma unajua ni watu wazuri sana. Wakati tulienda katika uchaguzi, tulizunguka hapa na wewe na tukatongoza watu wetu kwa maneno mazuri na ya heshima. Tukawaambia hii ndio njia yetu na wakakubali. Mkapigia rais wetu kura, tukaungana na Wakenya wengine kutoka Mombasa mpaka Turkana, kutoka Lamu mpaka kule Teso, tukaingia kwa serikali. Rais wetu amerudisha mkono. Kwanza, katika serikali iliyopita kwa miaka 10, hii region yetu yote kutoka Busia mpaka Kitale tulikuwa na waziri mmoja tu peke yake katika serikali iliyopita. Saa hizi tuko na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, tuko na Mama Susan Nakhumicha, tuko na Ababu na Mwamba, muko na Papa wa Roma, muko na ma-PS, muko na viongozi wengi. Hata mkusanyaji ushuru yote ya serikali ni kijana yetu, alizaliwa hapa Bungoma, anakaa kule Kitale. Tuko na mabalozi. Sio huyu tu nganga mwenye tulipewa kama balozi. Tuko na msichana anatoka hapa Ndivisi. Yeye anaenda kuwa ambassador wetu katika UNESCO Paris. Tuko na msichana kutoka kule Sirisia. Alikuwa vice chancellor of Bomet University. Amechaguliwa na rais, anaenda kuwa ambassador wetu kule Dakar, Senegal. Mumeona hapa ma-PS na viongozi wengine kwa serikali. Hii ni serikali yenu. Hii ni serikali yetu. Kwa hivyo tunataka kuwaomba ndugu zetu, vile tuliingia, mambo haikuwa mzuri sana. Basolele hata norero mkhana. Kava likola mzane buziale yae ambile maternity. Ya mumu eno hivu okwele. Amaza kahu veile. Tumekuja sasa mambo inaanza kuonekana. Hata leo Your Excellency, vile tulisikizana, tumekuwa na mutu ya afa, pesa ya wafanyikazi wa Nzoia 150 million imeingia. Wafanyikazi wetu wanaenda kulipwa. Tumehakikishiwa ile balance ilibaki kwa wakulima 54 million itaingia Monday kusaidia wakulima wetu. Na vile rais yako hapa, tutakuwa na nafasi ya viongozi wetu wote kuonana na yeye, kusungumuza na yeye, na mnajua yeye ni jirani yetu kutoka hapa. Semanya na muli alikulukulu zano. No sindika na apilingi kwa uzakeja koleni. Tutakaa na yeye tusungumuze mambo ya region hii. Na hii hafla ya Jumamosi ya Madaraka, Bungoma tumepewa heshima ya kipekee, lakini hafla ni ya kitaifa. Kenya yote itakuwa hapa. Samwabone chinde kecheli yene chitima muno. Muliona zile ndege zinapita kwa kasi. Hubwe na unuobu wa mibandu basi. Naona mwezi lazima mwikombe. Nyekubone bweni. Na nataka tuungane kabisa kidete. Hawa bunge wetu, ma MCS wetu wote, tumuunge rais kikamilifu, tukisukuma gurudumu ya kubadilisha nchi yetu. Hapa Nzoia, Your Excellency, pia tumeambiwa na management on Monday and the week after, ADC narudisha matrakta kuanza kulima kwa sababu mvua imepunguka. Ili hiyo nucleus ibadilishwe, izalishe miwa, na miwa inatoka kwa wakulima iweze kusaidia kutengeneza sukari na iongeze uchumi wetu. Tumesikizana na huyu gavana wetu kwamba ile aggregation center tulilonji kule Sangalo, kwa budget nimeambiwa na treasury wamerelease the first 61 million imeingia. Gavana ataongeza yake ili itengenezwe. Na itakuwa hivi wananchi, kama wewe umepata kandarasi ya kuleta kwa hii chuo unga, ukiwa na mahindi, huhitaji kuwa na tinga tinga yako kusiaga,
unachukua mahindi, unaweka kwa trailer, unapeleka pale Sangalo, unasiaga, unaweka kwa packet, unaleta hapa. Unalipa tu kitu kidogo hapa. Pesa wapi? Mfukoni. Kama yake kaija bandu basi. Mara musaya husimane, hukende lalala. Viongozi bakenda na bakoma bandu mubarurio. Viongozi bache mazikane kimini kuangaisha bandu mubarurio. Kwenye viongozi baba ila bandu lisaf. Viongozi nibo no mupile kura ayuka kebo mbialo malimai orio muno. Viongozi nye upile kura ayuka mwekala naye mwapemba. Nezeva andubasa, I want to give you a firm assurance. I will never let you down. I will work with our president. I will work with our president because the future of this country, we are intrinsically tied together like congenital twins tied at the hip, walking together to the future. Hulaka enda fwezi? Murio munoko? Oh, yes. Distinguished guests, participants of COS 26 of the year 2023-2024, ladies and gentlemen, let us all rise up to welcome His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief Forces. Your Excellency, sir, let's all remain upstanding for both the Kenya National Anthem and the East African Community Anthems. This will be followed by the interdenominational prayers.